Tuko na dad. Daddy chukuja hapa. Hapa. Kuja hapa karibu na mimi hapa. Takuziba huu. Sema kitu. Hata ujui kitu ya kusema. Mama sema kitu mwambie. Huyu anakuanga mwoga tu. Ukiambiwa unasema kitu, unasema kitu. Sema kitu. Kitu gani? Angalia hapa. We. Angalia hapa. Sawa. Iko kitu. Sindio? Sema bye world. Sema hivyo. Bye world. Bye world. Bye world. Bye world. Imeisha. Bye world. Mzima mutati.